tuna ndugu zetu ambaye tunaishi nao katika bonde hili wa Lake Yasi ambaye ni jamii wa Hadzabe, ambaye pia hata wao chimbuko lao inaonekana kihistoria walikuwepo kwenye hiyo milima ya Ngorongoro, ndio sehemu ambaye tunaamini kwamba watu wengi walikuwa wanaishi kwenye hiyo msitu wa Ngorongoro, ambaye sasa hivi wa Hadzabe wanaishi kando kando ya ziwa ya Lake Yasi. Ukielekea upande wa kusini kama vile unaenda ya ida chini, kama vile unaenda maeneo ya Singida, ndio maeneo ambayo unaweza kupata jamii ya wa Hadzabe, ambaye sasa maeneo yao wao wanashare maeneo between wao na Watatoga. Watatoga ni wafugaji, wa Hadzabe ni wawindaji. Kwa hiyo wa Hadzabe mara nyingi Watatoga kama wanataka kufanya sherehe zao walikuwa wanabadilishana asali. Kitu chochote ambayo unataka kufanya ambayo unahitaji asali, basi unaweza kuwapa wa Hadzabe kitu kama mahindi, au unaweza kumpa kitu kama ng'ombe, au unaweza kumpa kitu kama mbuzi, alafu unaweza kupata mahitaji ambayo unahitaji asali kwa sababu ya kufanya sherehe kama ya jando, kama ya harusi. Na sisi pia kama kuna mzee mkubwa ambaye labda amefariki na anataka kufanyiwa matambiko, basi lazima pia tutafute asali kwamba tunapata wapi, ndio tunaenda kuchukua kwa wenzetu ambaye ni wa Hadzabe. Wa Hadzabe sisi kiluga kabisa tunaita Hadzabe au Darabeta. Darabeta maana yake ni wapori wapori, yani mkikutana wapori wapori ndio maana ya kama isawama gisala kusepa. No I'm not kusepa ndio mami ya upukwa anesabao ama nakosana anako kwa taka kata kata neta otan. No.